niliingia kwa crime nilikuwa nafanya kazi ya kusafirisha mandenga from A, from point A to B. Na nikasafirisha kwa muda kitu kama mwaka moja, then nikajipata na tamani sana pia kwa hiyo crime. Na ikabidi nikakuwa kwa hiyo crime. Jambo guys, this is your guy Zeki and welcome to Just Zeki Show. So today tuko na very exclusive lady, huyu mrembo ametoka far na nenda far. So leo tumemleta kwa show, so ako she has a story to share. Actually amekuwa kwa crime for a long time, she's a reformed lady, saizi hata ni mtu wa church. So tumemleta kwa show leo, anataka kushare story yake ya life, pale ametoka, mtaa ametoka, and what she has gone through. Na anataka pia kuencourage mademo hapa nje, machalia hapa nje wa young, maybe wa kwa crime, maybe wanataka kuingia crime. So utasikiza story yake, and then ndio tuendelee. Wacha kwanza ajintroduce, atuambie pia mtaa ametoka, ndio tuendelee na show. So karibu mrembo. Asante. Sawa. Kwa majina naitwa Jennifer Wangare ama Wanga, jina ya mtaa. Na nimetoka place naitwa Kayole, the famous Kayole, Kayole Soweto pale. Na nimezaliwa kwa familia ya familia watoto watatu. Mimi ni last born. Na nilijipata kwa crime. Ah, so tunda tu direct kwa show, hata tunda tuna mambo mob. So utatuambia tu direct ulijipataje kwa crime. Mimi nilijipata kwa crime kwa sababu ya peer pressure ya mabeste. Juu unapata maybe mtu beste yako maybe ametoka kwa mabuda huko. Unataka kwenda, unataka kwenda jam, wewe unaene. Sasa unapata pia anakuonesha ka side hustle zenye wanadu. So yani unataka kusema ile peer pressure iko ghetto. Example maybe warembo wanapiga luku, warembo maybe wanatoka wanaenda kama jam session. Hizo ndio zilifanya ukaingia crime. So we unaweza sema ni crime gani ya kwanza ulianzia? Mimi venye niliingia kwa crime nilikuwa nafanya kazi ya kusafirisha mandenga from point A to B. Na nikasafirisha kwa muda kitu kama mwaka moja, then nikajipata na tamani sana pia kwa hiyo crime. Na ikabidi nikakuwa kwa hiyo crime. So hizi ndenga maybe briefly tu tunataka maybe wanataka kujua. Wewe ulikuwa unabeba from point A to B. Wewe ulikuwa unalipuaje? Juu sasa already wewe ni kama unasafirisha tu, ulikuwa unalipuaje? Na kwanza ulikuwa umemaliza shule ama bado? Siko nimemaliza shule. Nilikuwa nafanya hizo vitu bado nikisoma. But pia ikakuja ikakuwa challenging kwa sababu niliingiza life yangu hata kwa vitu kama sex, mavijana, urafiki na mavijana, vitu kama hizo. So sitasema nilikuwa nalipo pesa ngapi hapa, but nilianza kupata do from then. So kwa hii life ulifanya, wazazi walikuwa najua ulikuwa unafanya hizi vitu? Wazazi wangu hawakujua kwa sababu kitu ya kwanza mimi nimezaliwa kwa familia single mother. Sina mzae. So ule mokoro ndiye ana hustle, ndio kukula, ndio kila kitu. Na kwa hiyo familia unapata si yeye ndio breadwinner, yeye ndio kila kitu kwa hiyo nyumba, yeye ndio kutulipia school fees, yeye ndio kila kitu. So unapata ile pressure yenye unapata nayo hapo hivyo nje. Unapata wewe uko kwa peer pressure juu ya zile vitu zenye mabeste zako wanafanya. So for example usema ulifanya for 1 year. Hii time ulianza ukiwa form? Nilikuwa form 1. So ulianza for form 1 ukafika form 2 bado ulikuwa unabeba tu mandenga? Nilikuwa unabeba tu mandenga. So eventually uligraduate ukaacha kubeba ukaanza kuzitumia ama kuliendaje? Niligraduate nikatoka kwa mandenga. Nikabidi sasa hata mimi mwenyewe naingia form sasa. Sasa form unamaanisha nini? Maybe for our viewers unamaanisha aje? Namaanisha form nasema pia mimi niliingia sasa kwa hiyo gani ya kuingia na kufanya na kuibia watu na vitu kama hizo. So example now let's talk it real, si ndio? Crime yako ya kwanza hiyo sasa uliingia grau. Ni gani yako ya kwanza ulifanya? Kuna place tulienda na sitasema ni gani. It's sawa tu. Lakini tulienda tukafanya mambo, tulienda mahadi na tukaiba. Of which kuna kitu ilinihuzunisha sana. Kwa sababu katikati ya hiyo scene tulifanya kuna mtu alibaki kwa scene. Kuna mtu alibaki. Na ikakuwa challenging sana kwangu. Kuanzia hapo hata maisha yangu ya kusoma ikakuwa ngumu. Ikakuwa ngati sasa mimi ni mlevi 24/7 ya zile vitu zenye nafanya. Sasa hiyo ni form 2. Sasa hiyo ni form 2 lakini hakuna mtu ana understand. Ni nini nafanya na kata maji? Mrembo unasema kutoka kwa hii scene yako ya kwanza watu walibaki. Yaani unamaanisha kubaki unamaanisha aje kwanza? Namaanisha kuna mtu mmoja alikufa. Alikufa. Kuna mmoja alishando hapo. So kutoka hii crime yako ya kwanza, the first crime, mtu alikufa. Au kupata any sense ati ama ile uoga ya usirudi tena uliendelea for another show ama kuliendaje? Sikuweza kuacha kwa sababu kitu ya kwanza nilikuwa nishaanza kupata ndoo. Alafu pia uko na utoi pia, understand vitu zingine. But pia ukiangalia chini unaangalia unaonaje, tuliacha beste yangu alibaki. Unalia tu alafu sasa ndio ufunikie hizo vitu, unakuanga tu wewe ni mlevi 24/7. So kwa hii crime kama mlikuwa mnaenda
mnaenda grau ama mnaenda form ama mnaenda kuiba, huko kuna play part gani? Unajua sisi naelewa wanaume ndio wana play part kubwa. So ulikuwa play part gani kwa dem? Mimi nilikuwa nagojea wagonge, wakishagonga ni kazi yangu ni kubeba vitu nikipeleka kwa dinga. So unamaanisha sasa example tu hata tujui pale pia ulipa tuwezi sema but maybe tuseme mmeenda kwa gari, mme hijack gari ama sini kama gani? Tuseme sasa kama saa hizi tumeingia kwa shop yako, umelala chini umefanya nini? Mimi kazi yangu ni kuchukua na kuondokea. So hii kazi yako iliendelea for how long? Nilifanya though sasa hii ulevi yangu ya kila siku ati lazima nikaanikiwa mlevi juu zile vitu tunafanya ili ni affect sana. Mpaka ikafika mahali mkoro wangu akaanza kunitafutia mtu anaweza niongelesha kwa sababu anaona ni kama si uko sawa, ananiambia ni nini inafanya unakunywa sana, ni nini inafanya unafanya hivi, ni nini unafanya uko hivi. Najaribu kuwacha but nikikumbuka zile vitu nimekuwa nikifanya kwa sababu tulienda show ya kwanza na tukaenda ya pili na tukaenda ya tatu bado. Na ya tatu ilikuwa noma sana kwa sababu tulikuwa tumeibadinga mahali na mabeste zangu wawili wakadedi tena kwa hiyo scene. So bado until now wabishitako wa kidedi uliwacha ama bado uliendelea? Sasa hapo ndo nataka kukueleza venye kulienda kwa sababu the moment venye sasa tulikuwa hiyo mara ya pili kwa gari beste yangu alibaki na hapo nikaanza kusikia nikihuzunika sana juu sasa hata ulevi yangu inisaidi shule nimeacha. Pressure ni mingi, but unashinda utashare na nani. Ule mokoro ni mahashi kwa koko, so kuna vitu zingine uwezi mwambia kuna mali nilijingiza, but najaribu kutoka na nimeshindwa. So kuna mama nilitafutiwa, alikuwa mama anaweza niongelesha, alikuwa alianza kuniongelesha. The same woman alikuwa ananiongelesha, anaitwa Teresia Karoki. Na huyo mama amenisaidia sana so far kwa sababu alikuwa aliniambianga hata ukikunywa pombe unakuja kwangu. Mimi nakupenda venye huko. Unikikunywa pombe, ukikata maji, unakuja padiniko. Tulikuwa the same time ananiongelesha na the same time ananiombea. Na hivyo ndo venye aliniombea nikaanza kufeel hata hiyo pombe sitaki kukunywa tena. Na life yangu ikaanza kuchange. Kwa sababu alinikubali venye niko. So mimi hata tukiwa hapa naweza ambia watu wako hapo mtaani, usione mtu anakata maji, usione mtu anafanya vitu zingine unadhania maybe ni kupenda kwake. Kuna tu kitu imemfanyikia akianza kukupatia story yake kuanzia mwanzo mahali alianzia, utapata si kupenda kwake. Kama mimi kama singepata mtu wa kuni, singepata a shoulder to lean on kwa sababu ilifika mahali nika open up kwa huyo mama. Na hivyo ndo venye nilisaidika. Na ni sawa. So tuseme hii Sowe kama kwa show last time tulikuwa kwa show hapa na jamaa fulani anaitwa Khalif pia alisema anatoka Sowe. Sijui maybe unaweza ukampiga shughuli naye juu sana sana alisema kuna kogana groups. Kuna group A, group B wanajaribu kushindana. Maybe unaweza kuona mtambua mmepiga naye hustle. Tumepiga hustle naye mbaya sana. Na in fact tulikuwa watoto wa Korofi plus Khalif. Tumefanya vitu mingi sana pia na yeye ni best wa mtana ni mjamaa anajua pia. So before hata reform maybe nazitaka maybe utuambie ama beshta wako walidedi wenye walibaki baki kwa simu. Maybe unajua wazazi wako, kuna time wazazi wao wameku approach akwambia wao nyinyi ndio mnendaga hivi na hivi na hivi, walijua ngamko kwa crime pamoja. Ilifika mahali wazazi wakajua. Na kuna time tu ulikuwa tuambiliki until nikapata mtu mmoja anaweza niweka karibu. Understand? Na that's why nasema hata saizi venye sasa kama saizi mtaa yetu iko mbaya, mtaa yetu watu ni walevi, unapata mtu akiwa mlevi, unapata mtu lisoma na yeye. Lakini ujui huo mtu alipitia nini. Ukipatia tu mtu masikio na umpatie bega ya kulilia, utapata huo mtu anaweza badilika. Maybe hata nikurudishe tena nyuma kidogo because hoja kuna mali hatujapatana poa, una kama kwa kubema mandenga from point A to B. So hizi ndenga mko mnazitoa wapi, mnazipeleka wapi, nani alikuwa anapata hizi mandenga na ulikuwa unazipeleka wapi, kutoka kwa nani kwenda kwa nani? Hizi mandenga tulikuwa na wabigi wetu. Tulikuwa wabigi wetu wenye walikuwa natufundisha venye tutafanya, venye tutafanya vitu kama hizo. So ndio walikuwa natupatia. So anakupatia unapelekea wase kwa wenye wana sasa tunasema tunatoka hapa tunaenda Bangu. Mimi nabeba juu nasafirisha mimi na bakaa demo wa shule. Na isafirisha naenda na iacha mali fulani. Hiyo ndio sasa watafanya shughuli nayo. So tuseme example na umsi wanataka kupiga shughuli tao. Inaweza kuwa wametoka mtaa bila ndenga. Ndenga already ziko tao. Ndenga ziko tao. Already mtu anashapiga ukimalizana nazo. Ukimalizana nao sasa si watakuja nayo kuenda ndio noma kwa sababu sasa unajisahau washachafua. Kutoka sasa ni noma lakini sasa hiyo kuenda unapata maybe unadunga kitu kama uniform hivi unadunga tu uniform yako safi uko na kama gako hakuna mtu anaweza kushuku. Hakuna mtu anaweza fikiri unaweza fanya kitu kama hiyo. As for me ukiniangalia sana niko na kamuli kadogo. Kamrembo na watu ka dress ka shule, ka skirt na napeleka na safilisha. Nice. So wewe kwa hizi scene zenye wasio wamebaki
Wewe uliwezaje kuepuka ambako yazin place wase wamededi? Wewe uliwezaje kuepuka ambako ukajipata uko hapa leo? Wacha niseme si mimi ni God tu. Mm-hmm. Ni God. Juu kuna mahali uwezi jitoto ukitaka. Mm-hmm. Ni God. Ya, hiyo ni poa. Mm-hmm. So ilifika point gani ambako ukareform sasa ukasema wewe ni reformist? Nilireform kwa sababu niliona pia mimi ndakufa. Na nikaona the moment nimeponia mara ya kwanza na nimeponia mara ya pili, God ako na purpose na life yangu. Na nikaona ni reform, and that's why nataka kuongelesha my youth. Kwa sababu my youth wanaona ngati tukifanya sasa ukikuwa kwa crime ati sasa wewe ni mjanja. Ukikuwa kwa crime ati sasa unaweza umoka. Ukikuwa kwa crime ati sasa wewe utatajirika. Uwezi crime, hakuna mali popote inaweza kupeleka. Ni kukufa tu utakufa na wacha wazazi wako wakihangaika. So mimi siwezi sema ati niliweza, ni Mungu alinisaidia. So mrembo saizi unaweza kuwa unajishughulisha nini life ya zinua jaribu ku improve life ya vijana hapa mtaani? Ile kitu na do kwa sababu hata mimi saizi na hustle tu. Ile kitu naweza sema muabongesha, muongelesha. Nawaambia crime does not pay. Hiyo ni poa. Na hope kama kuna msee pale nje anaweza taka maybe kutafutia hustle, kama kuna hustle akuite pale mpige na yeye akuandike. Natafuta job yenye naweza pata, lakini mimi sana mimi ni dere. Awe ni kadere. Hiyo ni poa. Kama uko na job ya kadere, kuna mrembo hapa ataacha namba ya simu and then utampatia job. So tukiendelea, maybe kuna zile scene maybe mmeenda mbali mali si Nairobi. Na maybe mkapatikana, kuna mali maybe mmepatikana ukasema hapa mimi nimeenda na ukaweza kutoka. Unaweza ambia nini wasiazi kwa hiyo scene ilikuwaje? Kuna scene tulikuwa kwa scene fulani Kisumu. Na ikakuwa noma sana, hata ikabaki tumeshikwa. Lakini pia Mungu akakuwa mwaminifu, tukashughulikiwa. Kuna venye pia wazazi wameumia. Kwa sababu ile nyakati uko ndani, na wewe mzazi akikuuliza wewe unamwambia wewe ukufanya, inabidi tu akushughulikie. Ndio kwa ndani ya roho yako unajua ulifanya. So ile kitu naweza sema ni Mungu tu alikuwa pamoja na mimi. Kwa sababu si mimi, tumekuwa tuko watu kadhaa, hatuja dedi. Juu kuna wenye walibaki, lakini kuna wenye walikufa pia. So kwa hizi show, kwa hizi masini mkipiga ama mkienda kusanya, mshaikutana na makarau wanajua nyinyi wa hizi ama nyinyi watu wa crime na wanawaachilia? Ama kuna wale makarau wanajua nyinyi watu wa crime? Kuna makarau walikuwa wanajua. Though sasa si unajua ni ile kukushuku. Especially kama sisi madem, inakuwa ngumu sana karau aseme wewe ni mwizi. Na sana sasa hata sasa hizi sana madem ndio wanatumika. Unapata wewe unatumika. Lakini makarau ni ngumu sana wakushuku. Wanaonanga madem ni watu wa poa. So kwa hii life ya crime ulianza kutumia drugs ama ulikuwa tu sawa? Mimi nilikuwa natumia drugs kwa sababu kitu ya kwanza nilikuwa nakula dawa, nilikuwa nakunywa pombe, na nilikuwa nakula mpaka jaba. So dawa ni dawa gani? Inaweza kuwa ni Panadol? Nilikuwa nakula msi. Msi? Hiyo ndio gani? Kuna tap zingine zinaitwa msi. Ziko huku mtaani. Na pia nilikuwa nakula kichuri. Kichuri ni dawa ina gani hiyo? Yaani kuna powder fulani. Inapima ngo hivi na kidole. Na lamba ama unaweka kwa mapua? Na lamba. Inakuweka uko sawa. Hata ukipiga show. Uwezi hata unaona rada safi. Kila mahali ukienda rada ni safi. So hizi bunduki wewe kuna mmoja ushailisha ama ushaipiga juu? Kuna venye nilikuwa nishaiva, nilikuwa mbaya pande hiyo. So ulikuwa pia saa zingine ukiingia ground unapigisha mbaya sana. Tuko tunatrainiwa na mimi nilikuwa nishaiva. So mrembo unasema vile mko mnasafirisha hizi mandenga kutoka point A to B. Kuna time maybe uli graduate kutoka kwa kubeba mpaka sasa ukaingia sasa wewe unaenda form na machali. Siwezi sema kuna mahali nilifika, lakini ukweli ni ati nilikuwa nafika nayo na icheki na unaiko sawa na angalia madimanga ziko sawa. Then ilikuwa na maodi. Kuna maodi kwa hizi vitu. Maodi unamaanishaje sasa? Inamaanisha kuna watu wenye kuna mtu mwenye anajua shughuli. Kila mtu akona time yake na pati yake ya kucheza. So ile kitu najua ni ati naweza patiwa mara moja kiusiku hivi nipige juu hivyo, alafu nistuke nikiachilie chini vitu kama hizo. So hii mkipiga tuseme kama umepiga shughuli yenye imekuwa successful do maziwa ama pesa imetoka poa. Mko mnashareaje ama ulikuwa unapata percentage yako aje? Ile kitu naweza sema kila mtu alikuwa na doo yake. Juu mtu wa kusafirisha na mtu mmoja alikuwa kwa scene, hawezi kula doo scene. So by the way, eventually ulikuja kurudi kwa shule kweli ama uliendelea kwa crime mpaka? Ile nyakati nilifika mahali nikaokoka. Hapo ndo huyo mama alikuwa ananiongelesha, alikuwa anani
alikuwa anani guide, alikuwa ananiongelesha, alikuwa anajaribu kuniambia venye naweza rudi shule. Nilirudi shule na nikafanya mtihani. Mm-hmm. So ulirudi shule after how long? Uliachia form 2 eh, ukaingilia crime and then ukakuja ukaokoka, ukarudi shule after how long? Ile kitu nilifanya, nilikaa sana kabla nikuja kurudi, kwa sababu hata nilifanya kusoma soma nje ndio nikaenda nikafanya mtihani. Nilikuwa na teacher ananifundisha. Oh, hata ukiwa maybe ukiwa a bit older kuliko vile ulikuwa? Eh, yeah, miaka imeenda. Lakini sasa saizo nimekamkurealize masomo ni ya muhimu. Mm-hmm. Hakuna kitu mzuri kama masomo. Mm-hmm. Hakuna mahali unaweza enda bila hiyo certificate. Mm-hmm. Then hapo ndo pale niliingilia, ikabidi nirudi shule. Yaani nirudi nifanye mtihani. So okay. Mremo unasema wewe ni reformed. Maybe uko na ka message uko nao kama vijana hapa nje na maboys wenye maybe wako kwa crime ama wengine wanataka kuingia kwa crime. Ile kitu naweza waambia, hakuna mtu atake kuishi fiti, hakuna mtu hawezi taka kula poa, hakuna mtu hawezi taka kuishi kwa upoa, hakuna mtu hawezi taka kuishi kwa apartment poa. Mm-hmm. But ukweli ni ati ni venye sisi urush kwa hizi vitu. Una rush kwa hizi vitu, then unajipata umekimbia. Mm-hmm. Lakini hakuna mali unaenda. Mm-hmm. So far kutoka niokoke, mi kwa life yangu nimeona God, kwa sababu pia nimengojea, nimekuwa patiently. Mm-hmm. Na nimeona God. Mm-hmm. Na nimeona changes kwa life yangu kutoka niokoke. Mm-hmm. Na nimeona Mungu akifanya kwa maisha yangu. Mm-hmm. So ile kitu mimi naweza waambia ni tungoje Mungu. Na tutegemee Mungu tu. Mm-hmm. Maybe hata unaweza tuambia nani alikuintroduce kwa church? Niko na mama moja hapo anaitwa Pastor Teresia, yeye ndiye aliniintroduce kwa church. Mm-hmm. Na bado anafanya kazi ya mentorship. Mm-hmm. Hiyo ndio kazi yenyewe ufanya, na huyu mama amenisaidia sana. Mm-hmm. Actually alikuwa ananiombea na at the same time ananihubiria. Mm-hmm. So tulikuwa tunaomba sana na yeye venye alianza kuniombea. Nilifika mahali nikaona Mungu ameanza kufanya, nikasema hey, kwani maombi zao ufanya? Mm-hmm. From then sasa mimi ni demu wa church. Oh, na before tufunge show, kuna wale mabeshte maybe ulikuwa nao kwa crime na maybe wamereform ama wajareform. Kuna wale mabishte bado mna in contact na wao? Kunao wamereform na kuna wenye wajareform. Mm-hmm. Lakini pia Biblia inatuambia nga Yesu Kristo akukuja huku duniani juu ya wale watu wazuri. Mm-hmm. So muka nao, muambia, muende hata kwa hizo maklabu. Unapata mtu mmekana yeye, mmesoma naye, mmeshinda naye. Yaani mmejuana kwa muda mrefu, lakini hizo macrimes zilimweka pali pengine, akajichukia, akaingia kwa matei. Mm-hmm. Akakuwa yani yes responsible mother vitu kama hizo. Muongelesha na muatembelea sana kwa sababu nawapenda. So maybe watawachisho unaweza waambia kitu pia? Naweza waambia Mungu anawapenda. Kwa sababu hata kama binadamu anaweza kufanyia nini juu, hata mimi ile nyakati nilikuwa kwa crime madhangu akawa ananisikiza. Mm-hmm. Na nimekwambia tena until nikapata mtu mwingine hapo nje ndiye aliweza kunisikiza. So kama si mtu singeweza ku umadha amekuwa mentor wangu. So ile kitu mimi naweza waambia ndiye ati Mungu anawapenda. So lastly pia kuna hawa Kenya maybe watawachisho watasema oh who dem ajareform. Hmm. Oh who dem maybe ako hivi na hivi. Hmm. Maybe hata tu hawaja ku accept back kwa community. Unajua kuna ile vile ukiwa crime unatengwa. Hmm. Maybe pia wao unaweza waambia something, ni bado nyinyi binadamu. Yeah. So kama mtu wa reform unaweza waambia nini watu wa kawaida raia? Mimi raia naweza waambia tu nikubali venye niko, kwa sababu nilishakubali kubadilika. Mm-hmm. Na nilikubali change kutoka ndani yangu. Mm-hmm. Na nikakubali kubadilika na nikakubali Mungu. Mm-hmm. So wanikubali venye niko. Sawa, thanks kuja kwa show. Mm-hmm. Nafurahi umereform, tunakuombea. Mm-hmm. Na pia uzidi kutuombea pia sisi. Asante. So guys, remember to subscribe, remember to share this video with your friends, with your family. Na kama uko na story to share pia, wewe umekuwa wa cry, umekuwa na story poa, umekuwa na story mbaya. We are all accommodating all kind of stories kwa hii show. So guys, thank you for watching and cheers. See you next time.